Mtu ya kitendawili ndugu yake ni senator, dada yake ni mwenye, mtoto yake ni mjumbe ya iyaga. Alafu anasema wewe uwe ndio ufanya maandamano. Hiyo ni kutubeba ufala. Amani yake. Mimi sitaki kusema sana. Mimi nawauliza ndugu zetu wa upinzani, sisi tunawaheshimu. Mkitaka kutukosoa, mtukosoe, hatuna shida. You can criticize our plan, you can criticize our agenda, but you cannot incite Kenyans and you cannot cause violence. We want a peaceful nation because we have challenges and we want to grow our economy and drive our country into prosperity. Mkubaliana jameni? Mkubaliana? So, unipatie tu muda kidogo na panga mambo. Ndio? So, mimi nawashukuru sana, mimi nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu. Thank you very much. God bless you. Mtu ya ndugu yake ni senator, dada yake ni mwenye, mtoto yake ni mjumbe ya iyaga. Alafu anasema wewe uwe ndio ufanya maandamano. Hiyo ni kutubeba ufala. Amani yake. Mimi sitaki kusema sana. Mimi nawauliza ndugu zetu wa upinzani, sisi tunawaheshimu. Mkitaka kutukosoa, mtukosoe, hatuna shida. You can criticize our plan, you can criticize our agenda, but you cannot incite Kenyans and you cannot cause violence. We want a peaceful nation because we have challenges and we want to grow our economy and drive our country into prosperity. Mkubaliana jameni? Mkubaliana? So, unipatie tu muda kidogo na panga mambo. Ndio? So, mimi nawashukuru sana, mimi nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu. Thank you very much. God bless you.